Masta hii dada chui kochwa. Hii, bur eti yao shakuruka. Hei, bur, hesti na asta hii. Hindu wa basta hii, teki ya mati, heka la fatacho. Hawa na ufasirei kiu, fana usala vekaka bihi. Weti na basa, hoka na basa yo. Say, anyone fail yo la. One, two, three. Hey, horse wa fail yo la. Four of that side. Yeah, so I can shoot. Shay. Welcome, my friend, to the job. Good boss. Speaking in Swahili, please. Kingreza siku. Siku. Your problem, my friend, which is at English. What is my friend? Why? I don't know to worry, big boss. You are English. Give me, please, my water. Give me, please, my ubawa. Please, give me my chapati. Kengine bosi wangu, mimi kiingereza hata sijui mwenzako. Nilisindikiza tu wenzangu wanasoma English. Mimi nilikuwa mambo ya Kiswahili. Kwa hiyo, nilikuwa naomba nitafutie mwenzangu. Najua unanielewa. Ila kuongea sasa itakuwa shida. Naomba nitafute tu mwenzangu ndio yule anakaa naye. Okay, go out inside. I say ama kweli ng'ombe wa maskini azai, yani Kiingereza kimenishinda tu. Sasa sinaweza nikapoteza kazi hapa hivi jamani. Nitafanyaje sijui. Ikirudi nyumbani si aibu kabisa hii jamani. Da, Mungu. Naomba unisaidie. Oya, jiandae sasa, nakupeleka katika ofisi mpya, ukakutane na bosi mwingine tena, pia ni mzuri zaidi, maana nimekupenda wewe kijana, uko vizuri, ni mwaminifu sana. Nashukuru sana bosi, kwa huruma yako, maana usingekuwa wewe, hapa mjini, ningeteseka sana. Sawa kijana wangu, natambua hilo, ila bosi mwenyewe ni muindi, sasa ni mkorofi sana huyo bosi. Sijui kama mtaweza kuwezana nyinyi. Mimi ni muindi lakini sina mambo hayo. Nipo tu kama Mtanzania. Sawa, vivyote vile. Ngoja nijaribu sababu mimi ndo na shida. Ila yote heri tu. Mungu atanitangulia, Mungu ataniongoza. Nafurahi sana kukutana nawe bosi mpya. Sawa kabisa. Unatakiwa uvae loya mamba. Wewe ni mtoto wa kiume, utakiwi kubodeka bocheka. Unatakiwa uwe jasiri, usikubali kuogopa hata mara moja. Ni uzembe huo. Ha, wewe mwanamke, karibu. Karibu sana bwana. Vipi, umekuja na jibu langu au umekuja tu dukani? Wewe mzee, mbona ujeshimu? Tutakuwa tuji kwenye duka lako sasa. Maana una mambo ya ajabu sana aisee. Hapana bwana, mimi mwenzako mzee tu hapa. Nataka niemeeme kidogo. Naomba nielewe. Nimekuelewa mtoto wewe. Langi kama mtoto kinazibali. Mume wako yupo. Ndio kipindi chetu mimi na wewe cha kuenjoy hichi. Uone duka livujaza na kushamili. Roti itakuwa la kwako. Nikubalie basi. Yesu wangu, usiyeshindwa na jambo, naomba kamwangalie huyu, ukalitoe pepo lake la ubaasha na la kupenda ngono. Mungu, naomba msaidie huyu baba. Umefika huko wewe mwanamke? Kwanza una hela keshi au umekuja tu kukopa hapa? Maana kinyi pale kwa ni mafukara, mueleweki kabisa yani. Hebu niambie kwanza, usije ukanisumbua hapa bure. Nimekuja kutoa hela kwenye ATM, ila hayo maneno yako sinta kujibu chochote, ila Mungu wangu ashindwe na lolote. Yeye ndo atalipiza hichi. Sinta kurudishia wala nini. Endelea kunitukana, endelea kunikejeli, ila ipo siku tu. Seremani, kumbuka mimi wewe. Vivu sana wewe. Hapana bosi wangu, siku ile wewe ukunielewa, tulishindana tu bei. Ila tumekutana tena huku. I say. Hey, bado hujasema bana. Nilikupa kazi ndogo ndogo wewe. Hukashindwa tena. Kanijibu kwake Jerry. Ona sasa leo tena. Umerudi kwangu. Hapana bosi. Nisamehe kama nilikukwaza. Lakini kipindi kile kipato kilikuwa kidogo. Na mimi na familia nyumbani pia inanitegemea bosi wangu.
Naomba unisaidie, naomba unisaidie nipate kazi, usiniache. Kazi huna hapa wewe bana, rudi kwenu kijijini kalime wese huko. Wewe kazi jui bana, nyamba nyamba sana, na kujua wewe, toka hapa kwangu. How are you friends speaking language in Swahili from my country Tanzania? Tuongee Kiswahili please. Okay, vile uko smarti, uko na mbori man, harafu ujui English. What is this my boy? Huh? You are handsome. Sasa huyu naona nielewi, nikuje na mimi naongea lugha yangu sasa. Huu janja wangu, huu jamaa kashashtuka, amenilipa eti, amejifanya kama bubu. Du, kwa huu jamaa noma, vipala, kwa kwenye vipala na akili, du, so poa.